You're watching News 54. Na mimi nawaomba Wakenya wote, tafadhali, njooni tuungane, njooni tufanye kazi pamoja, njooni tupambane na ufisadi na tuhakikishe ya kwamba pesa za umma, kodi ambaye tunayokota kwa niaba ya Wakenya, itumike kuhakikisha ya kwamba tumeimarisha maisha ya wananchi wenzetu. Sio tu kila saa ni siasa. Uongozi utakuja na Mungu ndio anapatiana uongozi. Na uchaguzi utakuja na utaisha. Kenya haiendi pahali wenzangu. Serikali ya Kenya bado itakuwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kila saa kuwa tunachochea wananchi wa Kenya kila saa siasa, siasa, siasa. Hakuna, tufanye kazi. Yeah. Ule atachaguliwa, atachaguliwa. Sasa ni wakati ya kazi. Au mnasemaje wenzangu? Mnakubaliana na mimi wenzangu? Mwambie viongozi tunataka kazi. Tunataka watu wapatane. Tunataka watu washirikiane pamoja. Tuinue hali ya maisha ya Wakenya. Na ndio tukizeeka huko tuseme yale ambayo tulifanya, tulibadilisha sura, tulibadilisha maisha ya Wakenya. Na tukawacha inchi ambayo iko na amani, uhuru, na maendeleo, na umaskini umeisha.